Hello, hivi unafahamu nini kuhusu VPN? Lakini pia ni yapi matumizi sahihi ya VPN? Sasa kwa kuyajua hayo na mengine mengi kuhusiana na VPN, karibu sana uungane nami katika channel yako pendwa ya Single Media. Moja ya changamoto ambayo inawakabili watu wengi sana pindi wanapokuwa kwenye mtandao ama kwenye internet ni swala zima la usalama wao na usalama wa data zao pindi wanaposurf katika internet. Sasa moja ya teknoloji ambayo inatumika kuhakikisha ulinzi na kuficha identity yako pindi unaposurf kwenye internet ni VPN ama Virtual Private Network. Kwa Kiswahili tunasema mtandao binafsi, Virtual Private Network. Sasa endapo utahitaji upate internet kwenye kifaa chako, either kompyuta ama simu, utahitaji upate connection lakini kutoka kwa mtoa huduma. Sasa utapataje hiyo connection kwa mtoa huduma? Utanunua kama ambavyo tunanunua zile bando za simu ama vifurushi tunasema. Kinachofanyika, ISP ama Internet Service Provider atakupa connection ambayo itakayokufanya wewe uweze kuenda kwenye internet ama usafi kwenye internet. Sasa atakupa unique IP address ama itakuwa ni private IP address utakayotumia wewe ama itakayotumika kukutambulisha wewe uwapo katika mtandao. Kitu kinachofanyika ni kwamba utakuwa routed katika server za ISP. Ukiwa routed katika server za ISP, maana yake activities zako na traffic yako yote itakuwa inapita hapo. Kwa hiyo ataona kitu ambacho unakifanya. Sasa hapo itakuwa tena sio private, kwa maana kuna mtu mwingine anaona kile unachokifanya kwa sababu huduma ya internet unaipata kutoka kwake. Sasa kwa scenario hiyo, endapo atahitajika huyo mtoa huduma apate taarifa zako, yani either kwa mfano either ni serikali ama kuna mamlaka nyingine zinahitaji taarifa zako za kimtandao, basi anaweza kuzipata kutoka kwa mtoa huduma. Sasa kwa kutumia VPN ama kwa kuunganisha VPN, kinachofanyika ni kwamba una bypass mfumo ambao wameweka ISP, kwa maana uta bypass ile ISP server na utakuwa redirected ama utaenda katika server za VPN. Kwa katika ile VPN ambao umeconnect, ndivyo huko traffic yako itapita na activity zako zote zitapita huko. Kwa maana hiyo sasa ISP hawezi kupata ile information yako kutoka hapo. Sasa kama ambavyo nimetangulia kusema, wakati unakuwa connected katika internet kwa kutumia ISP ama Internet Service Provider, ambapo anakupatia IP address. Sasa ile IP address ndiyo ambayo inaenda kuwa visible ama inayoonekana unapokuwa katika internet. Sasa ukiunganisha VPN, kitu ambacho kinachofanyika ni kwamba ile IP inakuwa inabadilishwa na matokeo yake inakupa fake IP, inakupa another IP, ambapo hii IP inakuwa inatoka katika VPN server huko ambapo umekuwa connected. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba mtu kutoka hapo akitaka sasa information yako hawezi kuipata. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari umehide ile IP ambapo ulipewa na Internet Service Provider. Lakini pia moja ya kazi ya VPN ni kuhakikisha inafanya encryption na protection ya data pindi inaposafiri katika internet. Sasa wakati wewe una browse au wakati wewe una surf kwenye internet, pengine umetembelea website fulani ama umetembelea kitu fulani katika internet, kinachofanyika ni kwamba ile data inavunjwa katika vipande vidogo vidogo vikiitwa packet. Sasa ile packet inaweza ikaonekana either na ISP, serikali, lakini pia hata mdukuzi anaweza akafanya kuintercept ile data. Sasa unapotumia VPN, kinachofanyika ni kwamba ina add another security layer. Kwa inafanya encapsulation ya ile data, lakini pia inaongeza extra layer of protection. Hii inafanyika vipi? Inafanyika kwa kufanya virtual tunneling.
Moja ya kazi ya VPN ni kuhakikisha inakufanya wewe unaweza kutembelea katika content ambayo iko restricted katika eneo lako. Kwa mfano, kuna baadhi ya content ambazo utakuta zimezuiliwa katika geographical area labda fulani, labda wasiweze kuaccess website fulani ama mitandao fulani tunasema, si ndivyo? Sasa ukitumia VPN, kinachofanyika ni kwamba una connect katika server tofauti ya ile sehemu ambayo wewe upo. Kama ambavyo nimetangulia kusema tu hapo nyuma, unaibypass ile ISP server na unaunganisha VPN server. Sasa kwa mfano, wewe ukiwa katika nchi fulani ambapo umekatazwa ama zimezuiliwa baadhi ya content, ukitumia VPN unaweza ukafika katika hiyo content ama ukaaccess hiyo content kupitia VPN. Kwa maana either labda uko South America unataka uaccess kitu fulani kutoka USA, basi unaweza ukatumia VPN server ambayo ipo huko, then ukaweza kufika katika hiyo site. Moja ya kazi nzuri sana ya VPN ni kwamba ina provide a secure connection for remote workers. Mara nyingine kampuni inaweza ikaajiri watu lakini wanafanya kazi kutoka nyumbani au wanafanya kazi nje ya nchi husika. Sasa wale watu watawezaje kuaccess zile facilities ambazo zipo katika kampuni husika? Wataweza kuaccess kwa kutengenezewa leased line ama private line ili waweze kuaccess ile mifumo husika katika kampuni. Sasa kawaida leased line ama private line huwa zina gharama. Sasa ili kuondosha hizo gharama, wanaweza wakatengeneza VPN. Kwa network administrator anaweza akatengeneza VPN. Sasa hawa teleworkers ama remote workers wakatumia VPN kuaccess ile mifumo ambayo ipo katika kampuni husika, very secured. Sasa kama unakumbuka kipindi ambapo dunia ilipatwa na janga la corona, watu wengi sana walikuwa wanafanya kazi wakiwa nyumbani. Je, unajua walikuwa wanafanya kazi vipi? Walikuwa wanafanya kazi kwa mifumo hii ya VPN, kwa maana walikuwa wanaweza kuaccess zile system ambazo zipo katika makampuni yao wakiwa majumbani mwao. Swali la kujiuliza ni kwamba hivi ni nani hasa anahitaji VPN? Jibu lake ni kwamba mtu yeyote anaweza kuhitaji VPN, isipokuwa tu awe anahitaji ile extra safe ama ile security pindi hapo katika internet. Kwa hiyo akihitaji awe na security, lakini pia asiweze kujulikana wapo katika mtandao, pengine wadukuzi wakimjua wanaweza wakamletea hasara kwenye kampuni, ya hasara kwenye biashara, lakini pia wanaweza wakaharibu sifa na utu wake, basi anaweza akatumia VPN. Ila changamoto ni kwamba hata hao watu wabaya wanatumia VPN katika kufanya uhalifu wao. Sasa ni vyema sana tukifuata mamlaka za nchi zetu jinsi gani zinatuelekeza katika matumizi ya VPN. Kusahau kwamba VPN inaweza ikakusaidia endapo utakuwa upo connected katika public wifi. Mara nyingine unaweza kukuta hawa wadukuzi wanatengeneza fake wifi alafu wanaiacha tu free. Kwa hiyo wewe utakapokuwa connected katika wifi za staili hizo, basi unaweza ukawa katika matatizo makubwa sana ya kuibiwa data zako ama information zako, lakini itakusababishia pia hasara. Sasa ukitumia VPN, kwa maana unaficha ile data yako isisafiri katika ule mfumo ambao yeye haka ama mdukuzi anatarajia. Zipo VPN za aina mbili, kwa maana kuna free VPN and paid VPN. Hizi free VPN ama VPN za bure zina changamoto yake. Moja ya changamoto zake ni kwamba information zako zinaweza zikauzwa pasi na matarajio yako. Lakini hizi za kulipia una uhakika kwamba utaendelea kubaki na zile privacy zako. Sasa jukumu ni lako, lakini wahenga walisema rahisi ghali. So tumejitahidi kutengeneza video fupi sana na kufinya baadhi ya vitu, at least tuweze kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kinaeleweka afu tutumie kwa muda mfupi sana. Lakini kama utahitaji more details, kwamba unataka kujua nini zaidi na vitu vingine vingi kuhusiana na VPN,
weka comment yako hapo chini, tutakuwa tunajibu kupitia hizo comment zenu. Jambo la msingi, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment hii video ili tuwape elimu na wengine, kwa sababu teknolojia ni yetu sisi sote. So hadi wakati mwingine, karibu sana.